Marsabit zimeathiri uwezo wa wazazi kulipia wanawao karo za shule. Hatua hii imepelekea wasamaria wema na hazina ya elimu nchini kuingilia kati na kuanzisha mpango wa kugharamia karo za shule na chakula pia shuleni. Mpango huo unalenga kunufaisha wanafunzi 2100 wa shule za upili. Cecilia Lubanga na mengi zaidi. Ni kiangazi kinachohangaisha mno. Ukosefu wa maji, chakula cha wakazi na lishe ya mifugo imekosekana. Makali ya tabia nchi ni dhahiri sasa katika kaunti 24 zikiwemo kaunti ya Samburu na Marsabit. Wanafunzi wengi wamelazimika kutohudhuria shule kutokana na ukosefu wa karo. Hii imelazimu hazina ya elimu na nchi kavu ya Kenya kuingilia kati na kuanzisha mpango wa kugharamia karo za shule na chakula shuleni. Tuliamua tukuje tusaidie watu wetu kuhakikisha kuwa ya kwamba hakuna mwanafunzi anafuguzwa shule. The situation in Samburu North and Northern Kenya in general is very dire. Mpango huo unalenga kunufaisha wanafunzi 2100 wa shule za upili, kugharimu milioni 10 katika maeneo ya Achola, Ndoto, Nyiro, Kagi, Kor, Loyangalani, Baragoi, Karare, Logologo, Laisamis, Ngurutin na Maralal. Elimu ndio suluhisho ya kuhakikisha ya kwamba jamii wa wafugaji hawatarudi mali wako sasa. Elimu ndio suluhisho ya kuleta amani kwa watu wetu. I'm grateful for this help because this persistent drought has made most of the children to drop out from school because they are unable to pay for their school fees. Kama mimi nitumaliza kwa shule, mifugo ambayo tulikuwa tunategemea simekufa. Kwa sasa hatutegemei kila kitu na tunataka kusoma. Washikadau mbalimbali wameendelea kutoa wito kwa serikali na mashirika mengine kuingilia kati na kusaidia jamii za wafugaji hususan katika sekta ya elimu. Cecilia Lubanga, Runinga ya Lookup.